Jina naitwa Saif aka Haji Manara wa Bondeni Tabata Nyalu tawi la Kiembeni. E bwana, sisi ndo Yanga nao ni Al Hilal. Kama wakubwa kwao, kwetu sisi watoto. Wanakuja nyumbani, game inaisha nyumbani. Wanakula tatu, kule tunaenda kutembea tu. E bwana, tukutane kwa Mkapa. Tukutane kwa Mkapa Stadium, jijini Dar es Salaam. Kama wewe kweli mwananchi, vaa jezi yako, tukutane kwa Mkapa. Na leo unaohisi nani atashinda? Leo, game ya leo, kuna Monson, kuna Aziski, pia kuna Kisinda. Au wote kambani. Una uhakika wa goli ngapi leo? Leo kiuhakika, nina uhakika wa goli tatu au nne. Na atufungwe yani. Sababu nishasema kauli kitambo, Yanga itafungwa na mahakama tu peke yake. Almaarufu unaitwa nani? Naitwa Saif Hassan. Ukipenda niite Haji Manara wa Bondeni. Haji Manara wa Bondeni. Asante sana kwa muda wako Haji Manara wa Bondeni. Basi sawa. Neno moja kwa Yanga. Neno moja, kama wewe kweli mwananchi, kama unaijaza siku ya Yanga Day, basi na leo tukaujaze uwanja kama tunavyo.